Kesho nitatoka, nitakuwa sawa, nitaungana na nyie tena. Pole sana Robert. Lakini pia naomba unisamehe mimi, manake mara zote nimekuwa nikikutafutia matatizo. Wala sio kweli, hata usijisikie hivyo. Hayo yote ni mimi nataka mwenyewe tu. Najua huwezi kuniambia ukweli, lakini kuna hili na uhakika kabisa nimekukwaza. Hujanikwaza Rachel. Ndio kwanza umefanya nizidi kukupenda zaidi. Kitendo cha kupata nguvu kuja kuniona hapa leo. Naomba unisamehe. Ulichokipata ndicho ulichokuwa unastahili kukipata. Hem, labda naomba ufikirie kitu kimoja. Kukosa mimi ungekuwa wapi? Ungekuwa umekufa? Au ungekuwa unapata mateso makali? Au ungekuwa sehemu ambayo ijulikani au isingejulikana kamwe? Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe Maxi. Sikuwahi kufikiria kuna mwanaume ananipenda kwa kiasi hiki. Najutia kila kitu nilichokifanya kibaya kwenye maisha yako. Nisamehe mimi. Nakuahidi kubadilika na kuwa mwanamke ambaye unamtaka wewe. Na pia unaingia ndani bila kuruhusiwa. This is not right. This is not right. Jifunze utaratibu na ustaarabu. Yaani huko huko uliko, sijui unanielewa. Tulia taratibu, mimi ndo nimekupigia simu. Huko uliko, sitaki kujua unafanya nini, uko wapi. Naomba uje uchukue mzigo wako. Hujui mzigo gani? Huyu bupe dada yako, sijui mdogo wako, unataka ule mtu kijijini ukamleta hapa, ukaniletea mimi furushi. Bana wewe, silitaki. Nasema hivi, wewe umemfundisha ujeuri. Kwa hiyo na yeye siku hizi amekuwa mjeuri, anashindana na mimi mwenye nyumba. Ulimwelekeza vizuri nyumba ni ya nani? Ehe. Nasema hivi. Kama utampigia simu, kama utamtumia barua, kama utamtumia mjumbe, mwambie ajiandae kesho asubuhi aianze safari.